Basi hapa sote ndipo tunapata kujua tafsiri sahihi ya neno hili maisha. Lakini kwa Samson imeweza kuwa fumbo lenye kueleza juu ya imani ya kweli, na huku ikitufanya sote kuamini kuwa ni yeye pekee ndiye jibu na muweza wa vyote. Lakini si yule binadamu mwenye tamaa ama kuhitaji kufanya mambo yasiyowezekana. Maisha sahihi kwa wanadamu sahihi ni pale sote tunapoishi katika mazingira sahihi. Lakini sikudhani kwa nuru ingepotea katika mboni ya macho yangu. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your mind. Lakini tofauti kubwa yenye dosari, nisikilize kwa mimi, ndo Samson mwanangu, ni pale wazibapo masikio yao pindi sauti yangu ikipita kwenye mawimbi ya upendo. Siku pekee uliotafsiri hofu na mashaka kwangu. Mzee, ina maana tayari? Kwani kwangu hili lingekuwa fumbo linalohitaji majibu sahihi. Hapo Samson hayupo, tushampoteza. Nani wa kuniambia tafsiri sahihi ya jina langu ama mwili wangu? Yako siwezi kufananishwa na kivuli ambacho wengi wasingeweza kukifanya sehemu ya pumziko. Tumeshaongea na nishakwambia kuhusu hii picha.